بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنا سمع الشيخ الشعراوي: لا تقل للصلاة عندي عمل، بل قل للعمل عندي صلاة. الصلاة مقرونة بالفلاح، فكيف يفلح من لا يصلي؟ اللهم ثبتنا على طاعتك وحسن عبادتك. شيخ شعراوي رحمة الله عليه، أنا سيما: لا تقل للصلاة عندي عمل، بل قل للعمل عندي صلاة. الصلاة مقرونة بالفلاح، فكيف يفلح من لا يصلي؟ اللهم ثبتنا على طاعتك وحسن عبادتك. معنى للنهاية، صلاة huzungumziwa kwamba ni as-salah wal-falah, kwamba salah ni kufaulu. Hayya ala as-salah, hayya ala al-falah. Kwa hivyo as-salah maqruna bil-falah. Siku zote unapotaja sala, sala ni kitu cha nini? Cha kukupeleka peponi. Na ndio kwa maana tukaambiwa katika hadithi ya Mtume sala sala, kitu cha mwanzo mtu anachohesabiwa katika amali zake sala. Ikitengenea sala yake, basi amali zote zitatengenea. Ndio kwa maana hulinganishwa sala na kufaulu, kufaulu pepo, kufaulu ridha za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Sheikh Sharaa anatuambia la taqul lis-salati indi amal, usije ukaiambia sala, sikiliza sala, mimi na kazi sasa hivi, ngoje tusali baadaye. Yaani usiambie akili yako wakati wote ule kazi zinapokuzidi, hata iwe kazi vipi, kaambia bwana sala, nitasali baadaye. Usikubali kuakhirisha sala kwa wakati wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala kwa waumini wamewekewa wakati maalum. Kwa hivyo usije ukatanguliza amal, kazi mbele ya sala, mbele ya ibada. Kazi kwa ajili ya dunia yako na sala ibada kwa ajili ya akhera yako. Kwa hivyo la taqul lisalati indi amal, usije ukaiambia sala ahmisaibi na kazi, bal qul lilamal indi sala, bali uiambie kazi. Weka kalamu chini, mwambie kaa kwanza, tutakuja kuendelea baadaye. Sema indi sala, na sala sasa hivi, alafu baadaye nitaendelea na wewe kazi. Kwa hivyo hapo tunaona kwamba kulinganishwa kwa sala na kufuzu na kufaulu kuna kupata pepo. As-salatu maqrunatu bilfalah. Anauliza Sheikh Sharawi, fa kaifa yuflihu man la yusalli, vipi basi atafaulu yule asiyesali? Na hali sala tunaambiwa hayya ala alfalah, hayya ala sala, hayya ala alfalah. Kwa hivyo ikiwa wewe husali, utapataje kufaulu na pepo? Fakaifa yuflihu man la yusalli. Na shetani ya kuwachi mara nyingi anataka kukutoa katika taa ya Mwenyezi Mungu, kukupeleka katika maasi, katika kuwacha amel. Siku zote unasali, leo pumzika, leo chelewesha. Kwa kitu gani kichelewa? Hii kazi muhimu bwana, lazima inatakiwa sasa hivi iwe tayari. Mpaka inapita wakati wa sala na wewe uko katika kazi tu, abadan. Na hii lazima inahitaji ya mtu taa, na taa hii amwombe Mwenyezi Mungu amthibitishe kwenye taa, ili aweze kufanya ibada yake kwa uzuri kama ipasavyo. Ndio kwa maana Sheikh Sharawi anamalizia maneno yake kusema, Allahumma ya Mola, thabitna ala taatik, thabitna, ututhibitishe, utujalie daima tunaishughulikia na kuona umuhimu wake ile kukutii wewe. Thabitna ala taatik, tuthibitishe katika kukutii wewe. Wa husni ibadatik, na tuthibitishe katika nini? Kukuabudu kwa njia iliyokuwa bora kabisa. Hii ndio maana dua, Allahumma thabitna ala taatik wa husni ibadatik, Allahumma thabitna ala taatik wa husni ibadatik.
تثبتيشي تجعليه تنا تشكوليه كو مهم سانا كلك كتي كوكو نقولك كو عبودك كو انجيل كو بورا كبيسا. هذا الله أعلم.